Maimuna, hakikisha ile kazi ndio kupatia umetekeleza. Hakikisha Danieli ama Eriki, mmoja wao amerithi mikoba ya babu yao. Hakikisha familia inaendelea kudumisha mambo ya giza. No. Haiwezekani bwana. Haiwezekani. Kumbe ni ndoto. Najua ni mda mwingi ilikuwa niko mbali na wewe. Mara nyingi nakuacha peke yako nyumbani, natembea na magari. Sasa hata pia mwili wangu nao nakutamani wewe. Sasa hata nimeona tu ile ombi ya kusafiri safiri kwenda mbali na wewe kila wakati sio vizuri. Kwa hiyo mke wangu, si unajua mimi nataka kila wakati niwe karibu na wewe. So niamua tu kuacha ile kazi ya dereva. Uache? Ndiyo, nimeamua niache kazi. Uache kazi? Kwa nini uache? Mke wangu, hilo si jambo la kushtuka. Kwa sababu kama vile nimetangulia nimekwambia mimi natamani kuwa karibu na wewe. Na nimeona huu ndio muda mwafaka wa kuacha kazi ya dereva kwa sababu pia inahatarisha maisha yangu. Sasa nimeamua nitumikie Mungu sahihi. Hivyo mwangu, hivyo unajisikiza kweli unachokisema? Hii kazi ya udereva ndo imekuwa kitulisha sisi. Imekuwa kituvisha, imetusaidia paka tumejenga nyumba, tumetoka kwenye kibanda. Alafu sasa leo hii unakuja kuniambia unataka unaachaje kazi. Hebu subiri. Usiniambie mimi umefutwa kazi huko alafu sasa unaniletea habari za kuwa unataka kusiju kuacha udereva kwa sababu tu ya kujifanya kwa unataka kuwa karibu na mimi. Umefutwa kazi? Hapana mke wangu, sijafutwa kazi. Lakini moyo wangu tu nimeona ni heri tu nimrejee Mungu na nitumikie Mungu. Na kila kitu kiko takuwa vizuri. Sasa kitakuwa vizuri vipi wewe wakati hiyo ni kazi? Sasa tutakuwa tunakula nini? Mke wangu, kwani hujui Mungu ndiye atoaye riziki mke wangu? Na hata ndege wa angani wanalishwa na Mungu, hawalimi, lakini Mungu huwalisha. Na pia sisi basi tuwe na tumaini kuwa Mungu anatulisha. Kwa hiyo sasa wewe unataka kuniambia sasa umeanza kujifananisha na ndege. Ndege sawa, wana mabawa. Wataenda kwa mipunga ya watu kule, kwa mahindi, kwa pojo za watu, waende wale. Haya, wewe utaenda kulishwa na nani? Na uchaji wako, haya, unataka kumtumikia Mungu. Sisi tutakula nini? Tutalishwa na nani? Wewe Mungu atatuletea chakula hapa. Hakuna tatizo kaka. Na kama lingalikuwa ningekwambia. Alafu mbona uniulize hivyo kaka? Huku kuko tu sawa kaka, sijaona tatizo lolote mimi. Ndiyo kaka. Mke wangu, si wewe ulikuja nikuta sina kazi? Na tuliishi miaka mingi nilikuwa sina kazi mke wangu. Na miaka hiyo yote nilikuwa tunakula nini? Karibu sana kakangu. Karibu. Jisikie mlamu uko huru. Tumekukaribisha hapa nje kwa sababu hapa ndio kuna upepo mzuri kabisa. Kwa hiyo karibu mlamu sana. Yaani nakwambia hilo jua. Sio nimenyamaza hivyo. Nasikilizia hilo jua. Nimetembea mpaka nikafika mahali nikajaribu kutafuta kivuli, lakini wapi? Barabarani yote hakuna mahali pa kivuli. Nimechomwa na jua kweli yani. Huu ndo msimu wake huu. Jua kali ajabu. Hapo sigo hivyo. Anyway, unajua mimi nasifika nyumbani. Nimekuja moja kwa moja mpaka hapa. Hata sijui nyumbani kuko vipi. Sasa nimekuja kuangalia, sijui mnaendeleaje.
Ah, sisi hatuna neno. Tuashukuru Mungu tu wazima. Uko salama? Uko salama. Lakini wasiwasi wangu ni huku nyumbani. Kama kufunga vizuri, mambo yanaendelea vizuri. Eh? Vipi Mlamu? Mambo mazuri kweli? Huko tunashukuru Mungu bwana. Mungu bwana anatusaidia. Anatusaidia vizuri sana kwa sababu huku bwana mambo ni mazuri. Alhamdulillah. Isipokuwa changamoto tu. Maokoto bwana. Ah. Ah, tatizo la hela ndugu yangu hilo ni tatizo la taifa zima. Kila mahali watu wanalalamika hela, hela imekimbia. Watu wanatafuta hela lakini haionekani. Ah, sijui kama kuna changamoto nyingine ambapo mnapitia labda mbali na hela, maana hapo kwa hela hata mimi siwezi saidia. Saidia hapo. Ah, maridadi kabisa. Namu hapa hakuna shida yoyote hapa. Mimi na dada yako ambaye ni kwamba ni kipenzi changu, mke wangu. Hmm. Tunaishi vizuri alhamdulillah. Ah, ni vizuri bwana. Unajua siku zote napenda kuona mkiwa mnaishi vizuri. Nakumbuka wakati mnafungisha ndoa mimi nilikuwa pale karibu. Sasa ni lazima nihakikishe kwamba wakati wote mnafurahi. Mlamu. Naomba tuzungumze kidogo kando. Ah, Mlamu. Unajua wewe ni kama familia yangu sasa. Na furaha yako wewe ni kama furaha yangu mimi pia. Na ningependa siku zote wewe na dada yangu muishi maisha mazuri. So mimi nimekuja nijue kweli naishi vizuri wewe na dadangu. Kama tulivyokuambia Mlamu, sisi tunashukuru. Tuishi vizuri. Mimi na mke wangu tuko salama salmi. Yaani hamna tatizo lolote labda ugomvi hivi, makosano. Si mbona hatuna makosano yoyote? Tunaishi vizuri tena kwa amani, tena kwa upendo mkubwa. Unajua Mlamu, mimi nimepesa sana kitambo kwa nyumbani. Na nimekuja kuuliza hivyo labda kwa sababu nimepesa kitambo kukuona umekuja nyumbani. Ndio maana nikaona, wacha basi nije nijue labda kama kuna tatizo. Lakini nafurahi kwa kuwa umeniambia kwamba kuna shida. Nimefurahi sana Mlamu. Karibu. Lakini Mlamu, mbona uko na wasiwasi kidogo kuhusiana na hili jambo? Maana unakuwa mwingi wa kuuliza ama mmeamua wenyewe mnataka dada yenu mumchukue? Hapana Mlamu. Hilo liwezi tokea bwana. Wenyewe wanasema yaani haiwezekani kabisa kutenganisha watu wawili ambao wamependana. Wewe na dadangu mmependana bwana. Turudi basi. Mwanangu. Mimi baba. Sasa hivi ushatoka kisima tayari? Nishatoka kisimani. Na wewe umefanya haraka na hizi nguo. Umemaliza kufua? Nimemaliza kufua ndo nenda kisimani. Vizuri sana mwanangu. Kumbe wewe ni mchapakazi. Nilikuwa naomba mwanangu nikwambie kitu kidogo tu. Kwa sababu mimi ninakupenda sana mwanangu. Allah. Mwanangu nimekwambia tukae nene na wewe kitu kidogo. Nikwambie. Na chenye ambacho kiko ndani ya nafsi yangu na moyo wangu pamoja na mwili wangu. Sitaki kukificha ndani ila tu nikieke peupe pe kwako. Mimi nashukuru. Kwa sababu moja. Na pili na tatu. Ya kwanza. Nidhamu zako ziko tofauti hapa na watoto wa Zamua. Uchapakazi wako uko sawa. Mimi ninavyokutuma unatumika kama vile ambavyo wewe unajituma. Alafu nikiangalia pia upande wa Eli. Shule nikifika kule napoa sifa tele na chapachapa. Mimi mama nakupa kongole na hongera. Na mnataka, mnakutakia na nakuombea laheri kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba akuzidishie na moyo huo huo. Uzidi kuwa hivyo hivyo mwanangu wewe.
Naona mke wangu tumepata ugeni hapa. Karibu ndugu yangu. Tena karibu sana. Kwanza ningependa kukushukuru kwa ukaribisho wenu. Nimekuja hapa nimekuta mke wako kio hapa. Mimi ninajiita Pastor Joseph Nasi. Na nimekuja hapa ili kutafuta washirika ambao tutahudumu pamoja, maana hata katika andiko linasema wawili watatu wakutanapo kuwa roho wa Mungu iwepo. Kwa hivyo nilikuwa natafuta at least washirika ambao tutajiunga pamoja, tuwe tunaomba Mungu pamoja, at least Mungu awe anatufungulia vile ambavyo tunavitaka katika maisha yetu. Samahani bwana mchungaji, naomba nikuulize swali. Samahani sana lakini wewe ni mchungaji ama ndio unataka kuanza uchungaji? Asante ndugu yangu kwa swali zuri. Mimi sikuwa mchungaji, sasa ndio ninaanza kukuwa mchungaji. Na kusema kweli sina kanisa, ndio maana sasa ndio nataka kuanzisha kanisa, ndio maana natafuta washirika wangu. Kwanza itakuwa vizuri sana. Hapo unaona iko sawa. Mwanzo mimi hata sina kanisa karibu. So kama utafungua karibu, mimi naona nitajihesabu kama mshirika. At least najikuka nikiwa nimeboeka tu nyumbani. Mula. Vivi bwana. Nashukuru sana kwako bwana Mlamu. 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 Hizi si nkuni hizi? Hizi nkuni bwana, wazungu ni tafaya huti. Sasa ni wewe unavunja kuni? Ni mimi ninavunja kuni kwa ajili ya kumsaidia mke wangu kipenzi Mahabuba. Unajua bwana Mlamu, kabla sijaokoka nilikuwa Muislamu. Sasa wale Waislamu wanasema ni sunna kusaidia mtu kazi mke wake. Unaona bwana? Raha bwana. Lakini Mlamu, kwani dadangu ni mgonjwa ama ameenda wapi? Maana kazi hizi najua ni za wanawake mimi. Sasa ukisema hivyo bwana Mlamu itakuwa ni matusi. Kwa sababu mwanzo nimekuambia namsaidia mke wangu. Dada yako bwana mzima. Tena mzima sana. Namsaidia tu. Haya ni mapenzi bwana. Lamu, yale mambo ambayo nilionyeshwa naanza kuyaona dalili sasa. Bwana Mlamu, hayo mambo ambayo kwamba ulionyeshwa ni mambo gani Mlamu hapo? Ni vitu tu, lakini ni mambo tu tutaongea siku nyingine. Sawa. Endelea kumsaidia dada yangu kwanza. Msaidie sana huyo. Jamani. Nitafanya nini mimi nitekeleze hii kazi? Sasa ndo tuna njia gani? Lakini kivyovyote vile nitekeleze hii kazi.